Naam ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV popote pale ambapo unazikutufuata, mimi ni Terujese kwa Rafael mtangazi wako ambaye nakuletea habari za soka katika channel yetu ya Mwana Weka TV. Kio ni viwanjani leo. Leo tumepata fursa ya kuwa kwenye uwanja wa Azuri hapa mjini Uvira kio na maeneo ya Kasenga kwenye kata la Kakombe ambapo kunapatikana mechi sai ambapo ni dabi kubwa kabisa, champions kubwa sana, mechi ambayo inakuwa ni asifaka ambayo inakutanisha mitaa ama maveni mbalimbali. Ambapo leo kabisa kuna mtanange mkubwa sana ya Aveni Azubuka zidi ya Aveni Kamarebo ambapo kabisa ukiangalia ni timu kabisa ambazo zinakutanisha na Venizi ambazo zinajiunga kwa pamoja. Ukiangalia Azubuka ni Azuri pamoja na Bukavu na Kamarebo na Venika Kamanyola vile vile na Rebo Azma. Ni mechi ambayo kabisa inaleta furaha kubwa sana kwa raia wengi wa Kasenga ambao wanakuja kushuhudia. Ukiangalia jinsi tunavyoona katika uwanja huu, watu wanafurika kama mchanga wa bahari wakiwa wengi sana kushuhudia mechi ambayo ukiona kweli kabisa inaleta furaha kubwa na changamoto sana kuona raia wanachangamkia michuano hii ambayo inakuwa kichezeka hapa. Kama vile unavyoona katika uwanja huu, kweli mechi inakuwa kichezeka na mimi nimepata fursa kufika katika uwanja huu ili kujionea mwenyewe kabisa yale ambayo tunakuwa tukizungumzia katika ma platform zetu zote habari za soka. Ukiangalia mechi kabisa kweli ni furaha kubwa sana. Wachezaji wapo wanajituma katika hali ya kujaza goli, ya kujaza mpira, na ukiangalia kabisa furaha ipo kabisa kuona kwamba goli huenda ikajazwa katika upande huu. Na kwa sasa kweli unaona katika mechi hii kweli mechi iko vizuri kabisa inakuwa kiendelea. Mimi ni Terujese kwa Rafael nyuma kamera anakuwa na GBM. Endelea pamoja nasi ili pate kufahamu mengi ambayo inakuwa ikipitikana katika uwanja na katika ulimwengu wa soka duniani pote, hata vile vile katika nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Vile vile kila wakati nakuwa nakuomba endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV kwa na kwenye platform zote, kwa na kwenye YouTube, Facebook, TikTok na Instagram unaandika Mwana Weka TV, unakuwa ukitupata vyema sana kila muda. Asante kwa muda wako, endelea pamoja nasi. Thank you.